kumshukuru naibu wa rais kwa nafasi ingine tena kwa kupata nafasi ya kukaa na Wakenya. Sisi wa excellency tunaulizwa ni kwa nini tunakaa karibu na wewe. Tunakaa karibu na wewe kwa sababu wewe unapata nafasi ya kuongea na Wakenya ujue shida zao. Kwa sababu kama ukai na watu ujue shida zao utapotea. Na ndio wale ambao hawakai na Wakenya wanaleta vitu kwa Wakenya hazina maana kwa sababu hawaelewi. Kwa hivyo tunakushukuru na uendelee kukaa na sisi hata tukikuchagua mwaka ujao kama president, kwa sababu yeye watu ya Nakuru, ile state was ya Nakuru uirudishe vile ilikuwa wakati ya Moi, ndio hawa unamalizana nao huko. Na sisi utamalizia sisi huko Sagana na hapa Nairobi. So hii watu hatutaki kuona hawa hapa tena mpaka next year waende huko Nakuru. Your Excellency, sisi hatuna maneno. Tungetaka kuuliza hao viongozi ya Nakuru. Safari yetu ya kuunganisha Kenya ilianza Nakuru. Tulifanya maombi pale mchana. Na ndio tunasema wale wanasema ati kulikuwa maagano ya Uhuru Kenyatta na William Ruto, hakuna. Maagano ilikuwa ya sisi wote kwa sababu tulikuwa pale. Na kama wewe na rais mtaondokea hiyo maagano, sisi hatuwezi ondoka kwa sababu tulikuweko. Na ndio watu wengi wanauliza watu ya Mount Kenya bona wanakatalia hapo. Ni kwa sababu sisi ni Wakristo. Na sisi ni waangwana. Na sisi ni watu ya kuongea ukweli. Tulikuwa pale Nakuru na tukakubaliana. Hakuna sababu yoyote imetokea ya kufanya sisi tutoke pale. Kwa hivyo Nakuru tungetaka kuomba nyinyi kama viongozi muongoze Kenya tutimize maagano iliyofanyika Nakuru. Na hizi shida mingi sana tumepata Kenya, Your Excellency, ni kwa sababu wewe na mkubwa wako mlikuwa mmetuambia mkifaulu tutarudi pale Nakuru tufanye maombi. Na hatukurudi. Hii shida ya Kenya itaisha tukirudi pale Nakuru tufanye maombi. Na wewe unatosha. Kama bosi yako hataki kuja kwa hiyo maombi, wewe tutakuwa hapo na wewe. Tufanye hiyo maombi ndio iishe. Na nimekufurahi watu wameanza kujua maana ya maombi. Huyu Raila Odinga amepiga kanisa mwaka 30. Haendangi kanisa. Haombi. Tumeona ameona bila kwenda kanisa atazama. Akaona hii BBI imezama. Amejua suluhisho ya kila kitu Kenya hii na dunia ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Tumeona yeye kanisani akiombewa. Hata akasema ameokoka. Hata kama alikuwa ameokoka pale kwa Margaret Wanjiru siku ingine, pia ameokoka tena. Na ni mzuri. Lakini pia tunataka kumuuliza Raila, kama wewe ulikuwa unapiga kanisa na sasa umeona uende kanisani, na hizi kanisa zilijengwa na wanaume wengine, siheshimu hii wanaume walijenga hizi makanisa. Tena uombe msamaha kwa makasisi wetu kwa vile uliwapigia kelele. Na umejua solution ni kuja kanisani, umekaribishwa. Lakini hapana kuja umetembea kama miti. Hizi makanisa inahitaji kazi mingi. Uwezi kuja tu atakuombewa alafu utoke uende. Unajua juzi hao watu yote wameanza kufuata naibu wa rais kanisani. Wengine hawaelewi mambo ya kanisa. Huyu Gideon Moi alikuja kanisa pale kwetu Chaka. Unajua hajui mambo ya kanisa. Amekuja kwa sababu ameona hii kanisa kama ndio inasaidia naibu wa rais. Lakini haelewi. Sasa hajui ile utaratibu ya kanisa. Hajui mambo ya madhabahu. Amekuja kwa sababu ndio mgeni ya heshima. Amepita straight ile kiti ya bishop aenda amekalia. Alikuwa anafikiria hiyo ndio kiti ya mgeni wa heshima. Haelewi. Haelewi, hana habari kwa hii mambo ya kanisa. Kwa hivyo tunataka wale viongozi akina Raila, akina Gideon, akina Mudavadi wameona waanze kuja kanisani. Wakuje hapa kwa William Ruto seminar ya wiki moja.
wafundishwe hii mambo ya kanisa. Kwa sababu saa hilo naenda pale kukalia kiti ya bishop. Kwa sababu hajui na haelewi. Eh? Mimi Your Excellency sitaki niseme mambo mingi. Unajua kesho ni Friday. Na mimi ni mtu ya kushika kwa Friday. Sasa mina na kuna mambo tumepanga weekend hii sitaki yaribike. Sasa mimi naweza sema maneno alafu wananichukua kwa Friday. Wananiweka Saturday. Wananiweka Sunday. Wananiwacha Jumatatu. Lakini hata Yesu Kristo aliwekwa pale kwa msalaba akakufa Friday. Akalala Saturday. Sunday, Monday akafufuka akaenda mbinguni. Kwa hivyo so niseme tu hata kama huyu Matiang'i atatumana nichukuliwe. Huyu Matiang'i atachoma nchi hii. Na president wetu Uhuru Kenyatta, huyu Matiang'i unamwamini huyu? Ni mtu iko na madharau na kiburi. Sasa deputy president ako na shamba yake pale Sugoi. Kuliko aseme boma ya deputy president Sugoi inalindwa na askari waine, anasema ni shamba ya kuku. Kwani wanataka deputy president akae huko bila ng'ombe, bila kuku, bila mbuzi? Si hata umbo anaweza kuwa naye. Sasa anasema ati kwa deputy president hapana state house, hapana state lodge, ndio hapana lidwa na GSU. Mimi nauliza kwa Matiang'i iko GSU ni state lodge? Na kwa Raila? Na kwa Kalonzo? Na kwa Musalia? Asichukue sisi kama ni watoto. Ile sarakasi walilete pale bunge, amefanya mzuri kufungua chapter tuanze kuongea mambo ya mashamba. Na hiyo tutaanza kuongea mashamba ya Maumau ilienda wapi, ilienda na nani. Hii mashamba iko Nakuru ya Maumau mwenyewe ni nani na iko GSU ngapi? Hii mashamba ilikuwa ya Maumau hapa Kahawa iko ni ya nani, iko na askari ngapi? Hiyo chapter wamefungua ni mzuri, na kuanza weekend hii tutaanza kujadiliana. Jadiliane. Kwa sababu si iko topic mzuri hiyo? Hiyo topic ni mzuri. Ni topic mzuri tujue mashamba ya Maumau ilichukuliwa na nani na ni kwa nini na inalindwa na nani. Kwa hivyo yeye akifikiria ati kuna maneno analeta, hiyo chapter tulikuwa tumenyamaza. Hiyo chapter tutaingilia. Watu ya Nakuru, mtakaa na amani? Mumefurahia amani? Nyinyi watu ya Nakuru na watu ya Bonde la Ufa, tafadhali. Hii watu wamekwama. Wametatiza huyu naibu wa rais na sisi wamekwama. Wamejaribu BBI imekwama. Wamejaribu kila kitu imekwama. Ile kitu imebaki ni kufuruga amani katika Bonde la Ufa. Hii maneno mnaona ya kumtesa naibu wa rais, ndio watu wakasirike waumizane. Mtaangukia hiyo mtego? Mukae kwa amani, mupendane. Na muone na muzae watoto. Na mufanye biashara. Na pia vile tumegundua njia ya kukaa na amani katika Bonde la Ufa, pia kisiasa tuweke kura zetu sanduku moja. Na nyinyi msipoangukia hiyo mtego, tumefaulu. Hii safari pahali imebaki ni kidogo. Na pahali inaweza angukia ni nyinyi mkiangukia hiyo mtego ya kina Matiang'i, ya kuchochea watu kutesa naibu wa rais ndio watu watokee kwa barabara kuanze fujo. Mtakubali? Mtakubali? Nyinyi mkifanya namna hiyo itakuwa sawa sawa. Na nyinyi watu wa nyumba itumwe